الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ndugu zangu wapenzi wa Mwenyezi Mungu na mtume, sikuwa na hamu ya kusema isipokuwa Sheikh Ayyab ndio akafanya niseme. Amesema habari kubwa sana. Huyu Sheikh Msafiri, huyu Sheikh Abu Sheikh, wakati Sheikh Msafiri anakuja kulikuwa ni pori, matembo yalikuwa hapa karibu. Sisi wakati tunafanya shughuli zetu za kutembea humu porini humu, ulikuwa ni unakwepana na tembo. Natoka Zajiro nakuja kwa Sheikh Abu Sheikh, katikati ni pori tupu, wala hakuna njia, ni kanjia kadogo tu ka kupenya penya, lakini unapenya kwa la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Tulikuwa tuko tayari, tuko hadhili, wakati wowote ukanyagwa hata na tembo, uwawa na simba, uwawa na nini, lakini uko ndani ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Tunatembea, tunafika mahala mnakata miti, mnawafundisha kujenga msikiti. Sio sasa hivi mnagombania misikiti, ina hela, inatoa sadaka, mnakula na huku mnasoma, wataakuluna habi wala wataakuluna fi butuniha ila nari na kadhalika. Sheikh Hussein Ayyab paka waumini wanakosa hata hamu ya kutoa sadaka. Kwa hiyo kazi tuliyokuwa tunaifanya sisi ndio hii. Mnaona kulikuwa hakuna gari, hakuna nini, gari barabara kama hii ndio utaipata gari, lakini kwa masaa mengi, na wala tulikuwa hatupandi gari, ni kwenda kwa miguu. Kijiji 161 kwa baiskeli. Kwa baiskeli nimetoka hiyo la maiti, na nimetoka hapa Haneti, nimepita Umekwa mpaka kwenda babaye kwa Sheikh Mfaume yule. Unafika usiku. Nitoka pale njia zote tumetembea kwa miguu hivi. Hiyo la maiti unayesema, nimetoka Dodoma mpaka la maiti, kutoka saa 12 pale nafika saa 11 la maiti kwa mguu, kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Ala Muhammad. Ndio maana mimi natembea mpaka hivi. Dodoma ile yote nimezika wenzangu hawa wawili, ndio mashehe tuliokuwa wakubwa. Tulikuwa tunafanya kazi ya baraza kabla hata ya baraza Muslim Welfare Society. Dodoma pale mimi natembea, hakuna imamu asionijua, ameniona na baba yake au na shehe wake, lakini kwa ajili ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Kwa hiyo hata nikitembea kwenye hadhara najikumbusha kama na wenzangu, sina hata raha ya kuishi. Wakati ukiwa na wapenzi wako mlikuwa mnasema la ilaha illallah, mnakaa mahala, mnafanya hili na hili, mnajadili kwa ajili ya la ilaha illallah, una raha gani? Mimi nimetoka kwenye hadhara leo mjini pale Chang'ombe kwa mwenyekiti wa Bakwata haule baba yake, na kumaliza na kupanda gari tena kuja huku, na kule nyumbani yako mengine yananingoja. Hayo ndio ninayependa katika nafsi yangu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwambie mzee jazakumullahu khair. Changamkeni, changamkeni. Aljanna